Fanya usafi. Yeah. 6,000 mkipata nyinyi kama marafiki zangu. Pateni nguvu kwanza. Mtizo wapatie ndizi moja moja kwanza. Ni kama hiyo pressure 6,000. Kazi ni kazi. Eh. Kazi ni kazi. Leta 6,000 kwanza tuanzilie. Kwendelea ukula. Kijana anaitwa Nicodemus alikufa kwa sababu ya 6,000. Kapernaum mazishi ilikuwa ni kila siku kwa sababu ya pesa. Mnangoja kwanza kama kabla mtachukua pesa yoyote. Mnakubali kuwa kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hata wewe hii nyundo na mbao kazi ni kazi. Elufu sita ama wheelbar utachagua gani? Kwanza ile iko. Wewe mwenyewe ni wheelbar mwenyewe na sasa tena unataka wheelbar. Si ungechukua pesa kwanza hata tungekulipa kwanza ile kazi iko. Tuendelee na kukula kwanza pia ujue ya kutafuta pesa. 6,000 ukinipatia ita na uwepe utakunywa yote. Utamaliza siku moja. Wheelbar unaendeanga na ukikomba. Umeraini wacha na ngia bote. Omera ando. Wheelbar ndo. Ningetaka kwa wheelbar. To anabi morgi wheelbar long. Samora punje tenda. Nitenda kwa nini ya mwiru baro? Okmea teach moro kata maru welding, maanya punyo kwa nitenda toko hivyo penge. Kama wana wei kumuulize, kumuulize kwa hiyo luka yetu. Kama atapenda wili baro ame lukusita. Ata hika, ebu muulize kwa hiyo luka yetu. Ebu muulize we. Wenda kamiyo, wenda jawe. Wenda mbeza. Wenda mbeza. Wenda mbeza. Anasema ya kwa hiyo. Ni pesa kwa miwa tena manape. Koro kwa kwa. Kamine ngili 3, kamine ngili 3. Kamine ngili 3 wheelbarrow. Ni pesa. Kuna mbeza ziangi. Ni wheelbarrow. Wanasema due to substantial event of the confessional passport draft. Kati ya 6,000 kila mwezi atakamu hujafanya kazi na. Eh, waje mimi kule kwanza. Eh. Kwa hii mkopo. Eh? Afadhali mkopo yako. Eh, utaki pesa. Ah, nini? Mbulo, kati ya mboda mboda na 6,000 kila mwezi utakuwa gani? Ama 6,000 kila mwezi tusipofanya kazi? Wakua boda boda. Kazi ya kuwa boda boda. Yani wewe usome mpaka kwenye Nairobi University alafu uchague boda boda. Kila siku utakuwa na saa mboda boda. Kila mwezi. Kila mwezi. Kila mwezi. Kila mwezi. Ati kila mwezi. Kila mwezi. Chagua. Kila mwezi wheelbarrow ama baiskeli kama hii yako. Ah, sitataka wheelbarrow. Eh? Baiskeli au wheelbarrow. Hiyo ndio sasa bottom. Hiyo ndio vile sasa tunajaribu kuelewa bottom up economy. Sasa chukua 6,000 kila mwezi.